Ei, Mamurio. Man. Ni aje. Kochonjo. Ni aje. Siku ya leo tukaonana kwa. Hata jana usiku ulichelewa. Leo simnelewa. Umewasili. Mimi niko na hiyo shughuli fulani kwa macho. Bila kwa macho pile kabisa kale. Kwani unayetaka kwa sasa hisa ikifika jumla iko karibu kufika. Ukirudi tutaona. Jo acha mimi nijipoteze. Haina noma bro. Basi ta link, si ndio? Hata hiyo shughuli kabla iishe bro. Safi safi bro. Sawa, tutachekiana. Ah, fiti fiti. Mimi naona hiyo game iko karibu kuanza. Nikianza kabla sijafika. Kauli itakuwa imejaa. Sasa acha niende nichukue kiti mapema. Sawa. Wewe tutachekiana mimi ni fan. Haina noma. Ni majamangu. Na wachianga hapa wakiochochi kamuvi kiasi.